serikali. GCLA ni maabara ya rufaa ya serikali. GCLA tunalinda afya ya jamii na mazingira. GCLA asante Rais Samia, kazi iendelee. GCLA mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ni taasisi ya kisayansi ya serikali yenye majukumu ya kufanya uchunguzi wa kimaabara wa vielelezo. Mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha Ijue Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali. Kama mnavyofahamu, mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali pamoja na majukumu mengine ni msimamizi wa utekelezaji wa sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali za viwandani na majumbani namba 3 ya mwaka 2003 na kanuni zake za mwaka 2020. Sheria hii inadhibiti uingizaji, uzalishaji, usafirishaji, usambazaji, uhifadhi na matumizi mengine yote ya kemikali nchini. Kwa hayo yote, mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kupitia ofisi ya kanda ya Ziwa imetoa elimu ya matumizi yaliyo salama ya kemikali kwa wajasiriamali pamoja na elimu ya usafirishaji salama wa mizigo hatarishi, yaani kemikali, kwa madereva. Kwa kuanzia, tupate kuwasikiliza wajasiriamali wakielezea tija na uelewa juu ya mafunzo hayo. Yatabadilisha kikubwa sana. Kwanza naishukuru sana ofisi ya mkemia mkuu kwa sababu wameturahisishia katika kazi tulikuwa tunazifanya. Kuna vitu vingine tulikuwa tunajua ni complicated kuvipata, lakini hapa angalau tumeweza kupata hata kadi ya usajili, tumeweza kupata maelezo mengi jinsi ya kutunza kemikali. Wengine uwezo wetu wa kutunza kemikali ulikuwa ni mdogo, lakini kutunza kemikali, madhara yake, alama nyingi, tumefaidika makubwa sana kuweza kufahamu mengi kuhusu kemikali hasa na aina ya kemikali na zile ambazo tulikuwa tunazisikia tu, lakini leo tumeweza kufafanuliwa mengi sana kuhusu kemikali. Tunashukuru sana ofisi ya mkemia mkuu, kwa kweli ni faida kubwa tumepata sana sana sana. Aisee, manufaa ambayo nimeyachukua hapa leo naona ni makubwa sana na nimepata elimu kubwa sana juu haya mafunzo ya leo, na kikubwa zaidi ambacho nilikuwa nimefuata hapa ni kuwa na elimu upande wa kupata kuhusiana na masuala ya usalama wa hizi kazi zangu ninazozifanya. Kwa kweli nimejifunza vizuri sana na nashukuru sana. Mafunzo yaendelee ili tuweze kuelimika zaidi juu haya mafunzo. Yananisaidia, nimepata elimu ambayo nitaweza tena kujiendeleza pale nilipokuwa, nitaendelea zaidi. Kwanza yataniongezea kipato, nitakuza biashara yangu, nitaongeza wafanyakazi. Mafunzo haya yamenifungua uelewa mkubwa kwa sababu tulikuwa tunatumia chemical pasipokuwa na maarifa kamili ya jinsi gani ya kuyatumia pamoja na jinsi ya kuhifadhi hizo chemical. Pia ni jinsi gani ya kuweza kutengeneza kitu kilicho bora. Mada iliyokuwa bora katika yote ni ile tu, kwa sababu sisi ni wajasiriamali na ni kitu ambacho kimetuleta kwa pamoja ili kupata mafunzo. Katika yote, katika ujasiriamali ndio sehemu pekee iliyo mada iliyonivutia ili mimi kufika mahali hapa, kwa sababu nilikuwa nahitaji uelewa zaidi na watu hii idara iliyotuita ni professional kwa kufanya kazi hii, ndio maana wametuita ili kutupa elimu zaidi kwa ajili ya kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Kwa kweli kupitia mafunzo haya nimejifunza jinsi ya matumizi sahihi ya kemikali, lakini pia ukifuata sheria zilizowekwa kwa mujibu wa serikali. Mafunzo haya hapa ni muhimu sana kwa sababu yanahusu matumizi bora ya kemikali. Namna gani ya kuzitumia, namna gani ya kuzihifadhi na namna gani ya kuepuka madhara mbalimbali. Kwa hiyo yatanisaidia pia kuwafundisha vijana wangu pale kiwandani ili tuweze kutumia kemikali katika namna nzuri kwa ajili ya afya zetu, afya ya jamii pamoja na mazingira. Mafunzo haya yana tija kubwa katika shughuli ya uzalishaji wa sabuni. Yataniongezea uelewa na pia yataongeza ubora wanachokizalisha, lakini pia nimejifunza madhara ya matumizi ya kemikali, kujikinga
ili nisiweze kuharibu afya na mazingira. Lakini pia nimejifunza namna ya kuweza kujisajili, kupata leseni ili kuwa mjasiriamali halali ambao ninatambulika kisheria. Baada ya kupata mwaliko wa kuja kupata mafunzo yanayohusiana na masuala ya mkemia mkuu wa serikali, jinsi ya kujua madhara yatokanayo na utumiaji wa kemikali, kitu ambacho kilikuwa adimu kwetu kukipata. Kwa hiyo leo nimeona ni fursa muhimu sana, na mimi nikishatoka hapa tawafikishia wajumbe wenzangu kwa lengo la kutaka kuboresha shughuli zetu, lakini kwa lengo la kulinda mmoja wenzangu pamoja na jamii inayotuzunguka. Wajasiriamali wakatoa ushauri kwa wazalishaji wengine. Washiriki wenzangu, mimi na washauri pia tubadilike. Mafunzo haya tumeyapata, yasiishie hapa. Huko tunapokwenda kufanya kazi, sehemu zetu za kazi, tubadilike. Kwa hiyo tutumie kemikali kwa jinsi zinavyopaswa kutumika. Madhara yake yanaweza yakawepo ya muda mfupi na ya muda mrefu katika jamii pamoja na mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo kuleta afya nzuri kwetu sisi na kwenye jamii ni lazima tubadilike. Sisi wajasiriamali, sisi tuliopata mafunzo tukawasaidia kuelimisha wenzetu kule mitaani, na naamini pia tutaweza kujenga jamii bora na kizazi bora, na mazingira yatakuwa bora kwa ajili yetu sisi pamoja na vizazi vijavyo. Hapa tupo wengi ambao tumekuja kupata mafunzo, cha kuwashauri tuweze kuwa mabalozi kwa wengine ambao hawajapata mafunzo kama haya. Kitu ambacho nashauri ni kwamba tunapotoka hapa, kwa sababu tumepata elimu na mafunzo, basi tuzingatie sheria zilizowekwa ili kwamba tuweze kuwaokoa watu wengi ambao aidha walikuwa wazijui sheria za utumiaji wa kemikali. Mimi nawashauri wadau wote, mafundisho yao yalikuwa ni mazuri na ni elimu nzuri, wakatekeleze na wakafanyie kazi yale tuliojifunza kwa ajili ya kuboresha biashara zao. Mimi nawashauri kwamba kuzingatia mafunzo ili kazi zetu za ujasiriamali ziende vizuri kwa ufanisi. Tujitahidi kulingana na mafunzo tuliyopata ili tuweze kufanya kazi zetu vizuri za kujipatia kipato kulingana na ujasiriamali. Mimi nilichokuwa naomba kikubwa zaidi ni kuweza kutengeneza wigo wa kuweza kuwa na connection kwa wajasiriamali wote, ili tuweze kutengeneza mfumo ambao utakaoweza kututambulisha sisi wajasiriamali, ili tujue jinsi gani ya kuweza kushikana na kuweza kufanya shughuli zetu katika mazingira mazuri zaidi ya hapa. Washiriki wenzangu, kwa kweli na washauri kwamba mafunzo tuliyoyapata yaende yakawe chachu kwenye shughuli zetu, yakawe chachu kwenye utendaji wetu wa kazi. Tumepewa mambo mengi sana ya tahadhari, hasa kwenye tahadhari za kemikali. Kwa hiyo tumejifunza mengi na tuende tukatumia yale tuliyojifunza leo kwenye kuboresha ufanisi wa shughuli zetu na kuboresha shughuli tunazozifanya ili tuweze kupata manufaa zaidi na kujenga nchi yetu. Na washauri wajasiriamali wenzangu ambao hawajafika waweze wajitahidi kwa namna yoyote kuja kujifunza, kwa sababu si mafunzo hayahitaji ada, hayahitaji chochote. Ni serikali imejitolea ili kutupa maarifa zaidi jinsi ya kufanya kazi na kujikwamua katika umaskini na kujitoa katika hali ngumu. Kwa hiyo ninawashauri yoyote ambaye hajapata mafunzo haya aweze kujitahidi kivyovyote, kwa fursa nyingine itakapotokea kama leo, wakati mwingine aweze kujihimu kwa vyovyote vile, afike. Itamsaidia sio kwa leo au kesho, itamsaidia kwa manufaa, kwa sababu hii ni mafunzo ambayo ni lifetime. Je, ni changamoto zipi wanazokutana nazo wajasiriamali? Changamoto tunazozipitia ni ile namna ya wakati mwingine kuzingatia namna ya utengenezaji, labda kuchanganya bidhaa, tuvai vifaa vinavyotakiwa. Alafu wakati mwingine unaweza ukasikia labda kemikali unawashwa au namna gani vipi, lakini ndizo changamoto tunazokutana nazo wakati wa utengenezaji. Changamoto tunazopitia zaidi ilikuwa ni kwenye matumizi ya hizo kemikali. Watu wengine walikuwa wakiathirika kwa sababu walikuwa wajui namna ya kujikinga na hizo kemikali. Hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini pia tulikuwa tuna uelewa kwamba tunatakiwa kuna wakati mwingine pengine unaweza kupata hata masoko nje ya Tanzania. Tulikuwa tujui namna ya kujisajili kuweza kuwa mmiliki halali wa bidhaa na kuweza kuiuza pengine nje ya Tanzania. Lakini pia
kutokana na kukosa vibali ama leseni, kuna pia changamoto za kukamatwa. Tunafikiri kwamba tunaonewa, lakini kumbe ni taratibu za kisheria, inatakiwa kwamba tusajiliwe na ndio tuna vibali ambavyo vinaruhusu kufanya hiyo kazi. Changamoto kubwa ambayo mimi nimeiona ni ile ambayo tulikuwa hatuna elimu ya kusema kwamba kujua kwamba hiki kitu kina madhara fulani. Hiyo ndio changamoto. Kwa mfano mimi mwenyewe binafsi nilikuwa sielewi kuhusiana na masuala ya changamoto ya mlipuko, vitu vya mlipuko. Lakini leo hii nashukuru nimeweza kujua naona vitu gani hatarishi na tunahifadhi sehemu gani. Hiyo ilikuwa sina elimu hiyo. Lakini leo hii nimejua naona na jinsi gani ya kuweza kuandaa utaratibu wa kuweza kusambaza hii distributor nimeielewa leo hii, nilikuwa sijui. Kwa hiyo nilikuwa nafanya tu ile olela bila kuwa na elimu. Lakini leo hii nimejifunza hapa na nimepata elimu na nimeona utaratibu unakuwaje. Na nahitaji nijisajili ili niwe katika usalama zaidi. Changamoto kubwa ni elimu duni tu kwa wajasiriamali, matumizi bora ya kemikali kule wanapokwenda kununua kemikali. Kwa mfano kupewa material data sheet, wengi hawapewi. Kwa hiyo hawajui kemikali hii hapa nitaitumia vipi, nitaihifadhi vipi. Yanajua tu ni kuchanganya, nachukua hiki nachanganya na hiki napata kitu fulani. Lakini namna gani ya kuitumia, namna gani ya kuhifadhi, namna gani ya kuiteketeza baada ya kutumia, unakuta hana maarifa hayo. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo inawakabili wajasiriamali wengi pamoja na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo mafunzo haya yakiwafikia wajasiriamali wengi yatasaidia sana na yatakuwa na tija sana kwenye jamii. Na ushauri ukatolewa kwa mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Mkemia na mshauri kwamba isiwe mara ya mwisho kuwa tutembelea kama wajasiriamali wadogo. Sisi bado ni wajasiriamali wadogo ambao bado tunahitaji kufika mbali kwenye biashara tunazofanya au kwenye uzalishaji wa viwanda vidogo vidogo kwa kuwa tuko chini ya SIDO, lakini tutaiomba ofisi ya mkemia mkuu angalau wao wanatukuja angalau hata kila mwaka kama walivyofanya leo. Tumefaidika sana na tunahitaji, tunajua tutafaidika zaidi na zaidi wakiwa wanakuja mara kwa mara. Ushauri wangu kwa mkemia mkuu ni kwamba wajasiriamali wengi hawajasikia taarifa hii au hawajapata mafunzo haya. Hivyo ushauri wangu ni kwamba aweze kutanua wigo ili wajasiriamali walio wengi waweze kupata mafunzo haya, waelewe zaidi namna ya ufanyaji kazi kama wajasiriamali wadogo. Ushauri wangu mimi, kwanza mafunzo haya ni bure, serikali wanayatoa bure. Kwa hiyo ningependa zaidi taarifa ziwafikie wajasiriamali kwa sababu tuliopata taarifa ni wachache ambao tunawakilisha wengi walioko huko mitaani. Sasa ningeshauri mafunzo haya hapa taarifa ziwafikie wengi na pia yafanyike mara kwa mara kwa ajili ya faida ya jamii kwa ujumla. Ninamshauri mkemia kwamba sisi tuliokuja leo ni wachache, ni kama tu robo ya wajasiriamali hapa Mwanza ama Ziwa Victoria. Kwa hiyo nashauri kuitisha semina nyingine nyingi ili kuweza kuwafikia wajasiriamali wengi, lakini pia ninashauri pia ikiwezekana kuwa na grupu la wajasiriamali Ziwa Victoria iwe rahisi kwa ajili ya mawasiliano. Pakitokea na semina yoyote basi itakuwa ni rahisi kuwaita na wao kufika kwa wingi. Mimi naiahidi ofisi ya mkemia mkuu wa serikali kutekeleza yote ambayo wametufundisha, lakini pia ikiwezekana na kuhudhuria semina zingine za kufuata kwa ajili ya kuongeza maarifa zaidi. Mimi nilichokuwa naomba kikubwa zaidi kwa hii fursa ambayo wametupatia hii ni fursa kwa kweli ni ya bure na imefanyika hapa kwa kweli hata mwenyewe nimefurahia sana. Na kikubwa ninachokiomba ni kwamba waendelee kutuelimisha zaidi kama hivyo walivyotuelimisha zaidi, kwa sababu kuna vitu ambavyo wamevieleza hapa ambavyo mwenyewe nilikuwa sina elimu navyo, lakini leo hii na elimu ya kuweza kujikontrol na kuweza kuendesha na kutengeneza usalama wangu pamoja na watu wengine zaidi. Mkemia mkuu wa serikali naomba kwamba mafunzo haya yawe endelevu, lakini aidha yafanyike labda ndani ya miezi kadhaa, baada ya miezi miwili labda mitatu tuwe tunaitwa tena ili kuja kuongeza elimu knowledge zaidi kwa ajili ya kujifunza zaidi. Afisa biashara mwandamizi kutoka shirika la maendeleo la viwanda vidogo SIDO mkoa wa Mwanza, Maneno Maporo, anazungumzia ushirikiano uliopo kati ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali na SIDO. Tumekuwa na ushirikiano na uhusiano mzuri sana na mkemia mkuu wa serikali, hasa kwa wajasiriamali wanashughulika na masuala ya kemikali. Sisi tumekuwa tukiwafundisha katika level ya awali kule chini watengeneze bidhaa mbalimbali
Sasa baada ya hapo wanapotaka kuingia sokoni na kuhakikisha bidhaa zao zinakuwa salama zaidi, basi inabidi waende wakapate kibali kule kwa mkemia mkuu wa serikali. Na sisi ndio tumekuwa tukiwaunganisha. Baada ya mafunzo kwa tukiwaandikia barua na tukiwa connect na mkemia mkuu wa serikali, bidhaa zao zikapimwe zaidi, lakini na kupewa ushauri zaidi wa masuala husiana matumizi sahihi ya kemikali. Kwa hiyo tuna ushirikiano mzuri sana kwa kweli. Na wajasiriamali ambao wanaanzia kwetu kwa kweli wamekuwa kipokelewa vizuri sana kule kwa mkemia na kupewa huduma nzuri, na hivyo ushirikiano na hata tunapokuwa tunafanya mafunzo kama haya, mambo mengi tunafanyika mara moja kwa mwaka. Sisi tumekuwa kiandaa wanafunzi hawa na kuwaita katika mafunzo haya. Kwa hiyo tumekuwa tukiwaalika mafunzo haya na mkemia mkuu wa serikali wakiendesha mafunzo. Kwa hiyo tumekuwa ni mashirikiano na muda mrefu kwa kweli. Kwa hiyo wanaanzia kwetu, tunawafundisha kutengeneza bidhaa, lakini baadaye tunakuwa tunaandaa semina ya pamoja kati ya sisi na mkemia mkuu wa serikali kama hii ya leo. Sisi tunaalika wote ambao tumewafundisha katika hatua awali, mkemia moja kuendeleza katika hatua ya pili. Kwa hiyo ni mashirikiano ambayo ni mazuri sana, ambayo yanalenga kusaidia sana hii tasnia ya watu ambao wanatengeneza masuala ya kemikali, matumizi ya kemikali kwa ujumla. Mamlaka imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali ikiwa ni sehemu ya kutatua changamoto zinazowakabili madereva wakati wa usafirishaji wa kemikali. Jitihada hizo ni pamoja na kutoa mafunzo kwa madereva juu ya usafirishaji salama wa kemikali, kuandaa miongozo ya usafirishaji na kushirikiana na wadau mbalimbali katika kutatua changamoto hizo. Madereva wanaosafirisha mizigo hatarishi yaani kemikali wanaelezea tija ya mafunzo hayo. Haya mafunzo yataongeza ufanisi sana kwenye upande wa madereva, kwa sababu kila mtu atakuwa na ule umakini kwenye kusafirisha, na itaondoa mazoea ya usafirishaji kiholela wa kemikali hizi ambazo ni hatarishi sana kwa mtumiaji lakini pia kwa msafirishaji. Uzuri wa mafunzo haya ni kwamba kwa mimi binafsi nilikuwa sijapata mafunzo mwanzo na ndo nimeyapata sasa. Kwa hivyo ninapotoka hapa ninaenda kusimamia kile nilichofundishwa na ninaenda kukifanyia kazi vizuri, na ninaamini hata madereva wenzangu ambao wamepokea mafunzo wanaenda kufanya kitu sahihi kutokana na kile tulichofundishwa. Elimu hii inatusaidia kuepusha ajali, kupata majanga, kuokoa mazingira, kuokoa wanyama, viumbe maji na vitu kama hivyo. Mafunzo haya yana umuhimu mkubwa sana kuanzia kwangu na watumiaji wengine wa barabara pia na mazingira mengine ambayo sio ya barabara, kwa sababu unapohifadhi vizuri kemikali unawaepusha na wengine kuingia kwenye matatizo ambayo yanaweza yakawaathiri kisaikolojia, hata kupelekea kifo, hata viumbe vingine ambavyo vipo kwenye uoto wa asili. Mafunzo haya ni mazuri kwa sababu naposafirisha hizi kemikali kwenda sehemu tofauti tofauti, natakiwa nisafirishe kwa usalama, nifike salama na nirudi salama bila matatizo yoyote. Mafunzo haya yatanisaidia kuweza kusafirisha chemical kwa njia ya usalama zaidi, kwani kuendesha chombo cha moto ukiwa umebeba chemical ukapata ajali unaweza ukahatarisha mazingira na watu ambao wako kwenye wanaozunguka ile eneo. Mada ambazo nimezielewa ni katika namna ya kusafirisha hizi kemikali ambazo tunazitumia. Nimefahamu sheria, nimefahamu makosa ambayo naweza kuyafanya nikiwa nasafirisha, na nimejifunza vile namna ya usalama ninapoisafirisha hiyo kemikali. Mada ambayo imenikaa sana kichwani ni taratibu za usafirishaji, kwa sababu wengi madereva tulikuwa hatuna hii elimu. Swala la kusafiri ukiwa na kadi ya usalama inayokuwa inaonyesha ulichokibeba kama dereva, ili kusudi kiweze pia kukulinda unapokuwa unasafiri pengine ikitokea changamoto ya aina yoyote. Hiyo ndio imenikaa vizuri sana kichwani, sababu ndio ya msingi na ya muhimu wakati wa kusafirisha kemikali. Mada ambayo nimeikubali zaidi ni mada ya usafirishaji wa chemical. Jinsi ya kusafirisha chemical za aina mbalimbali ambazo ni kama sulfuric, yaani chemical ziko za aina tofauti tofauti ambazo unakuwa na uwezo mkubwa wa kujua chemical hii unaweza ukaifanyaje, hii ukaifanyaje ikawa uko katika usalama zaidi. Mada kubwa ni ile ambayo inaelezea pale kwenye ajali na faini zake, kwa sababu mtu anaposikia kwamba ukisababisha ajali kuna faini,
ndio wanapoona kwamba kumbe nikifanya hivi ni makosa, lakini kusingekuwa kuna faini, pengine hata hawezi kuona umuhimu wa kwamba akifanya makosa kunaweza kukasababisha madhara kuanzia kwake na watumiaji wengine. Katika mada hizo, mada ambayo nimeielewa vizuri zaidi, tuseme ni mada kama mbili. Mada ile ya kwanza ambayo tulifundishwa na trafiki, ile ya udereva kujihami, hiyo nimeelewa vizuri. Pia ile nani sera ya ile nani ya kusafirisha chemical, ambapo utakuwa umepata tatizo, ajali, si ndio, labda gari imeanguka au haijaanguka, chemical tu imevuja. Tumeelezwa kwamba usifanye chochote kwa sababu huna ujuzi wa kuweza labda kuidhibiti ile chemical. Hakikisha umetoa taarifa kwenye mamlaka husika, ikianzia na tajiri yangu, kwa mkemia, polisi, ikiwezekana zimamoto, hata OSHA pia unaweza ukawapa taarifa. Wito ukatolewa kwa madereva. Na washauri madereva ambao hawajahudhuria mafunzo haya, lakini pia wanakuwa wanajihusisha pia na usafirishaji wa kemikali, kampuni zao, mabosi wao, pamoja na wao kwa mtu mmoja mmoja, wajaribu kujihusisha na mafunzo haya kwa sababu ni ya muhimu na ya msingi. Pengine unaweza ukawa unafanya kazi kwenye kampuni hii leo, kesho uko kwenye kampuni nyingine, inakubeba hata unapokuwa unaomba kazi, unakuwa na sifa kwa sababu una cheti cha mafunzo. Kwa hiyo madereva wenzangu ambao pengine hawajapata fursa hii, wachangamkie fursa hii. Wazingatie elimu kwa sababu wamesema hapo kuna adhabu. Usipofuata sheria kuna adhabu unapata. Na washauri madereva wenzangu ambao hawajaja kupata elimu kama hii, wajitokeze bila kusita. Elimu ni nzuri, wanafundisha vizuri. Kwa kweli tunapata vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tuna katika masuala mazima ya kusafirisha kemikali. Na washauri madereva wenzangu waje kupata mafunzo ili iwe kwao rahisi, kwa sababu kwanza ni kujua kwao, kwa sababu unajikuta unabeba kemikali ambayo kumbe ni hatari sana. Kwa mfano tumefundishwa unapoweza kubeba kemikali inayoitwa cyanide ukaweka pamoja na tindikali, ikijichanganya na cyanide, alafu ikatoa ile fume au ikatoa ile mvuke ukauvuta, unaweza ukafa hapo hapo. Nashauri madereva wenzangu wote waweze kusoma na waweze kuwa na utambuzi mkubwa wa jinsi ya kusafirisha chemical. Tukiwa wengi tuna uwezo wa kufanya kitu kikubwa ambacho kitatoa athari nyingi katika nchi. Nachokishauri kwa hawa madereva wenzangu, sheria na hizi kanuni tulizojifunza basi naomba tuzizingatie pindi tunaposafirisha hizi kemikali. Mimi na washauri madereva wengine, kwanza sisi tuwe mabalozi kwa wengine ambao hawajahudhuria mafunzo, waweze kufika kwenye mafunzo haya, wajifunze na wao wawe mabalozi. Na pia hii elimu unapoipata si tu kwamba unafika huku kupata cheti na kufanya kazi, hapana. Lazima uelewe unachojifunza na uweze kuifanyia kazi. Mimi ninachoweza kuwashauri madereva wenzangu, kwanza barabarani wawe makini. Kuna kitu tumejifunza, udereva wa kujihami. Lazima hicho kitu wakizingatie. Pia wawe na tabia ya mara kwa mara kama hivi kuja kupata mafunzo ya usafirishaji salama wa chemical. Na washauri madereva wenzangu, kulingana na mafunzo tuliyoyapata, tusikiuke. Kwanza kuna kitu nilichofundishwa kuhusiana na makosa na adhabu. Kwa zile tu gharama nilizoziona za adhabu, siwashauri madereva kufanya makosa. Mimi mwenyewe sitathubutu kufanya makosa, maana zile adhabu ni faini kubwa, na sitovumilia kuitoa ile faini kwa kufanya makosa ya makusudi. Madereva wanaweka wazi changamoto katika usafirishaji wa kemikali. Changamoto ambazo tunakutana nazo mara kwa mara, unakuta kuna kemikali, unakuta dereva haijui jina, imeandikwa kwa lugha ya kigeni, na madereva kama unavyofahamu kuna wengine hawana elimu ya utambuzi. Sasa inakuta inampa sometime changamoto, lakini tumepata elimu kutoka kwenye mamlaka ya mkemia mkuu wa serikali hapa ya kwamba wanaadi huduma ya kutafsiri kadi ambayo imeandikwa kwa maandishi ya Kiingereza. Wana utaratibu wa kutafsiri kadi ili kusudi iwe inaonyesha kwamba kemikali hii inamaanisha hivi. Changamoto ni kutokuelewa. Mtu anafanya kitu bila kuelewa, kwa sababu kuna mtu anakodiwa
hajaambiwa bwana hii ni nini, hii ni nini, kwa sababu tumeambiwa natakiwa ujue ulichopakia. Uambiwe, ulizwa hii ni nini, unauliza bwana hii ni nini. Hata ukipata ajali mtu anakuuliza ulikuwa umepakia nini, unaelewa ulichokuwa umepakia. Changamoto huwa hazikosekani, lakini tunapopitia haya mafunzo basi tunakuwa tunafahamu namna ya kuzitatua. Kwa mfano kama sasa hivi tunapopita sehemu labda unakuta kuna msongamano wa magari, basi wewe inabidi utulie kwanza ili ule msongamano mpaka utakapokwisha, basi na wewe ndo uanze kusafirisha hiyo kemikali yako. Changamoto zipo, ndio ni nyingi kulingana na makampuni yetu. Unakuta kampuni ndio inaanza, haina vitu ambavyo vinahitajika vyote kwa wakati. Kwa hiyo unajikuta ile kuungaunga unachukua kimoja kingine hakipo hivyo, lakini tunaomba tu makampuni yaendelee, yanapokuwa yanakuja kupewa hivyo vibali, wakaguzi kutoka kwenye ofisi ya mkemia mkuu wao wanahakikisha kabisa kabla hawajampa kibali yule mwekezaji au amekamilisha kila kitu kiwepo. Hiyo changamoto zipo ndogo ndogo. Kwa mfano kama hivi mtu unasafirisha chemical, kafika njiani, gari kaharibika, muda wa permit uliopewa kusafirisha chemical ukao umeisha. Kuna ule muda wa kwanza kuomba tena permit. Ni kwamba njiani mimi nakuwa na changamoto kwamba muda ninaokaa njiani, matumizi na nini inakuwa ni shida. John Wanjala ambaye ni meneja wa mamlaka ofisi ya kanda ya Ziwa anatueleza dhumuni ya kutoa elimu kwa wadau wa kemikali. Jukumu la kutoa elimu kwa wadau wa kemikali ni muhimu sana kuendelea kujenga uwezo na uelewa kwa wadau husika juu ya madhara ya kemikali endapo zitatumika vibaya bila kuzingatia taratibu. Sheria hii inataka kila anayejishughulisha na kemikali kwa kuingiza, kusafirisha, kuuza, kusambaza, kutumia au kwa namna yoyote ile ajisajili kwa msajili wa kemikali nchini ambaye ni mkemia mkuu wa serikali. Kukaidi maagizo hayo ni uvunjifu wa sheria hii na chanzo cha kusababisha madhara yanayotokana na kemikali kwa kukosa miongozo ya usimamizi wa kemikali. Mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu cha leo. Endelea kufuatilia vipindi vyetu ili uweze kupata elimu na kuifahamu vyema mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano na uhusiano kwa umma, mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, mimi ni Okelo Thomas. Kwa heri kwa sasa. Makao makuu yamejengwa Dodoma. Huduma imesogea zaidi kwa wananchi kupitia ofisi za kanda. GCLA. Usajili wa wadau wa kemikali na maeneo wanayofanyia biashara umefanyika kwa weledi.